Na mtazamaji, sababu kuu ya kuwepo kwa magereza nchini ni kuhakikisha kuwa yamerekebisha kwa njia haki ya wale wote ambao wametenda uhalifu. Desidelio Muroki hatimaye amekamilisha kifungo chake cha miaka 24 katika jela ya Voi County ya Taita Taveta. Na familia yake imempokea vyema, tayari kwa maisha mapya. Katika afisi ya msimamizi wa jela ya Voi County ya Taveta, Kennedy Undijo, Desidelio Muroki na familia yake inapata kiamsha kinywa na afisa huyo. Hii ni baada kukamilisha kifungo chake cha miaka 24 baada kuhukumiwa mwaka 2001 na wizi wa kimabavu. Sherehe hii iliyoandaliwa kwa askari jela kwa minajili ya kusherehekea uhuru wake Desidelio, ambaye alikuwa mfungwa aliyehukumu miaka mingi zaidi kwenye jela hiyo, ikiwapa wengi tabasamu. Tumemfunza mambo ya kapentri, tumemfunza mambo ya mashon, tumemfunga na mambo zingine. Na ni mfungwa ambaye ni kielelezo, ndiye imefanya maofficers tukiwa tumepewa kibali na commander wetu commissioner general, ambaye amegeuza jela na ametupatia discipline ya wafungwa na askari. Narudi nyumbani baada ya muda wa miaka zaidi ya 20. Na maisha yale ya zamani yamepita. Nimeyasahau, anza ni kuanza maisha mapya kwa sababu njera imenibandilisha pahali. Tuseme siwezi furahia kuwa njera, lakini imenibandilisha pakubwa. Familia yake ikiweka wazi kuwa ni siku ya furaha kwao, kwani Desidelio alikamatwa wanawe wakiwa na umri mdogo, huku wakishukuru maafisa husika kwa kumrekebisha kwa njia ya haki na kuhakikisha kuwa amepata vifaa vya useremala ambao vitamsaidia kusukuma gurudumu la maisha. Kwa hivyo mimi siku ya leo ni shukrani mingi sana kwa Mungu, na hata kwa hii njera ya Voi nimeshukuru sana vile nimeona mmemshikilia mpaka siku ya leo. Ako vizuri, alikuwa mgonjwa na sasa tumekuta mtu ako sawa. Nimeshukuru sana. Niko na furaha sana sababu baba yangu aliniambia wakati tulienda visiting yake Kamiti. Aliniambia aliniacha nikiwa na 2 weeks. Na sasa hii niko na furaha mingi. Aidha, wito umetolewa na afisa msimamizi wa jela hiyo Ken Ondijo kwa jamii kuwapokea waliokamilisha vifungo vyao kwa njia nzuri na kuwakubali, kwani wamerekebika kwa njia ya haki. Nimefurahi sana na jamii ya